Yes, bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu Mede kilicho chako bora cha kuzungumzia updates zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mlipota wako bora Gist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mafunzo ya zetu zote ambazo kuna trend hapa Bomba Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo inaendelea kumegeleana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki kwa taarabu huko visiwa Zanzibar bana, kumshusha kichambo mama yake na Diamond bana, Bi Sandra aka Mama Dangote bana. Hii ni kutokana na mama yake na Diamond bana kuonekana kwamba kama vile amefurahishwa hivi na kitendo cha mashabiki bwana kubwa Diamond bana kumsifia mwanadada Alia, kusema kwamba Alia ndiye aliyestahili kuwa na bwana kubwa Diamond bana kimahusiano na wala sio mwanadada Zuchu. Kinachomfanya Zuchu bana aendelee kuwa na Diamond ni masuala ya ushirikina, lakini pia ni masuala ya bahati tu ambayo alikuwa nayo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Zuchu ni msanii, kwa maana kwamba hivi sasa Diamond anamtegemea sana na Zuchu upeperusha vizuri bendera ya Wasafi. Singekuwa hivyo bana, sidhani kama bwana kubwa Diamond angeendelea kuwa na mwanadada Zuchu mpaka hivi sasa, kwa sababu Zuchu bana hana muonekano ambao utamfanya Diamond endelee kuwa naye. Na hata video clip ambazo zimekuwa zikipostiwa kila siku mtandao jamii zikimuonesha bwana kubwa Diamond pamoja na mwanadada Zuchu, zinaonekana kwamba kama vile Zuchu hivi amekuwa akimforce Diamond bana mkatozo zima la mahusiano. Na kama umekuwa ukizifuatilia hizi video clip bana, zinaonekana kwamba mwanadada Zuchu ndiye amekuwa kama vile akimshobokea sana bwana kubwa Diamond, amekuwa kama vile akijipendekeza na kujikomba-komba sana kwa mkubwa Diamond. Lakini Diamond anaonekana kwamba kama vile hana mahusiano mazuri, na kwa maana kwamba hana mapenzi ya dhati kwa mwanadada Zuchu. Kwa hiyo Zuchu inaonekana kwamba kama vile amekuwa akimngangania tu kwa mkubwa Diamond. Kweli ni kwamba Diamond bwana, kuna kitu ambacho amekuwa akipata faida kupitia mwanadada Zuchu, ndio bwana mpaka hivi sasa bwana Zuchu bado anaendelea kuwa naye. Lakini isingekuwa hivyo, sidhani kama mwanadada Zuchu angeendelea kuwa na bwana mkubwa Diamond. Lakini isingekuwa masuala ya ushirikina ambayo Zuchu amekuwa akiatumia yeye na mama yake kumtengeneza bwana mkubwa Diamond, sidhani mpaka hivi sasa kama Diamond bana angeendelea kuwa na mwanadada Zuchu. Ndio maana mama yake na Diamond amekuwa akipambana sana kutaka kumuondoa Zuchu mikononi kwa bwana mkubwa Diamond, licha kuwa kila anapokuwa akijaribu inakuwa ikishindikana. Lakini anaamini kwamba kuna siku moja tutafikia kwamba Zuchu na Diamond bana wata break up, kwa maana kwamba Diamond na Zuchu hataendelea kuwa na mahusiano juu haya ambayo amekuwa akiendelea. Hayo ni maneno yamezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekuwa kikiendelea kumhusu mwanadada Zuchu bana kuendelea kujinganganiza sana kwa bwana mkubwa Diamond, licha kuwa Diamond anaonekana kwamba kama vile hana mapenzi ya dhati. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tokea mwanadada Alia bwana alejea Wasafi, baadhi ya mashabiki wamekuwa kitamani sana kuona Diamond bwana akirudisha mapenzi yake kwa mwanadada Alia, kwa maana kwamba Alia bwana inaonekana kwamba ni mrembo kweli kweli na ndiye anastahili kuwa na bwana mkubwa Diamond bwana, lakini sio mwanadada Zuchu bwana. Sasa mama yake na Diamond bwana tokea mwanadada Alia arudi Wasafi bwana, inaonekana kwamba kama vile akimpongeza hivi mwanadada Alia na kusema kwamba amefurahi sana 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 kwa mwanadada Alia kurejea pale Wasafi, na kusema kwamba ni miongoni mwa watangazaji ambao wamekuwa wakifanya poa sana hapo Wasafi. Na kiukweli tokea aondoke Wasafi, mama yake na Diamond alikuwa akiumia sana kutamani mwanadada Alia arejee Wasafi. Sasa kurejea kwa Alia Wasafi kiukweli kumekuwa kama vile fly kwa mama yake na Diamond, na baadhi ya mashabiki kusema kwamba huenda labda hapa kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho mama yake na Diamond amekuwa kikitengeneza kwa mwanadada Alia na bwana mkubwa Diamond. Huenda labda wakarudiana, kwa kwamba kile ambacho Zuchu anakilingia kwa bwana mkubwa Diamond kinaweza kikaisha hivi karibuni, kwa kwamba hivi sasa bwana Zuchu kama vile ameanza kuyumba hivi kwenye swala la muziki, na tumeona ngoma zake kama mbili hivi ambazo ameziachia kama vile hazikwenda hivi. Ngoma ilikuwa inajulikana kwa jina la Siji, ni ngoma fulani hivi ambayo tokea ameiachia kama vile haijakuwa na vibe kubwa sana kama ilivyo kawaida ya mwanadada Zuchu. Kwa huenda labda mama yake na Diamond kuna nguvu fulani ambazo naye pia anazitumia kutengeneza mazingira ya mwanadada Zuchu hivi labda ashuke kimuziki ili Diamond aweze kumkinai mwanadada Zuchu, kwa kwamba Diamond bana anaendelea kuwa na mwanadada Zuchu mpaka hivi sasa. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Zuchu bana ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa sana hapo Wasafi, na ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakipeperusha vizuri bendera ya Wasafi kuliko wasanii wake wa kiume. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mashabiki bwana wamekuwa wakitengeneza mazingira ya vuta nikuvute kwa mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, kwa kwamba mashabiki wa Diamond hawamtaki Zuchu aendelee kuwa na Diamond kimahusiano, mbadala wake wamekuwa wakimtaka mwanadada Alia bwana ndio hawe mpenzi bwana kubwa Diamond tokea Alia alejea hapo Wasafi bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii, na kiukweli huenda ikawa labda kimekuwa kama vile contradiction hivi kwa bwana kubwa Diamond, kwa kwamba kuchagua kati ya mwanadada Alia na mwanadada Zuchu kuwa naye katika mahusiano. Lakini mpaka hivi sasa bwana Diamond hajazungumza chochote juu hiki, na mpaka hivi sasa bado yuko na mahusiano na mwanadada Zuchu, licha kuwa mahusiano yao yameonekana kwamba kama vile Zuchu amekuwa akimforce sana bwana kubwa Diamond katika zima la mahusiano. Sasa baada ya yote kuendelea kwa mtandao wa jamii, baada ya mama yake na Diamond
Diamond kuonekana kwamba kama vile akifurahishwa juu ya mashabiki kutengeneza mazingira ya kumtaka bwana kubwa Diamond amrudie mwanadada Alia, mpaka kufikia tu bwana kubwa Diamond bwana kutengeneza mazingira ya kumsifia mwanadada Alia tokea rudi hapo Wasafi, kusema kwamba ni miongoni mwa watangazaji ambao wamefanya poa sana, lakini pia kutengeneza mazingira ya kuwataka watangazaji wake hapo Wasafi bwana kubwa Diamond bwana wafanye sherehe kwa ajili ya mwanadada Alia. Na tuliona siku jana kulikuwa kuna sherehe kubwa sana ya kumkaribisha mwanadada Alia hapo Wasafi. Kwa hiyo inaonekana kwamba kama vile Diamond bwana kuna kitu ambacho kinamsukuma hivi kutaka kujirejesha kwa mwanadada Alia, ambako kufikia tu kumfanyia mambo yote haya ambayo yameonekana kwa mtandao jamii, kwamba mwanadada Alia tokea rudi hapo Wasafi, kama vile timu nzima ya Wasafi ilikuwa na furaha kubwa sana, kuonekana kwamba kama vile wanataka kweli kumuondoa mwanadada Zuchu ili Diamond bwana amrejee mwanadada Alia. Sasa baada ya yote bwana, tunaona siku ya leo bwana kwenye moja interview ambayo amefanya mmoja kutoka Jabala bwana chiko Tanzania, mama mzazi wa Zuchu bibi Jo Malkopa nguru ya mziki kutoka Taarabu kufisiwa Zanzibar, amezungumza kuweka bayana juu ya wale wote ambao amekuwa akimzungumzia vibaya mtoto wake kwa mtandao jamii ikiwa mama yake na Diamond, na kusema kwamba kumekuwa kuna watu ambao amekuwa akimzungumzia vibaya mwanangu kila siku mtandao jamii, lakini mwanangu anaendelea kupiga moyo kondo na anaendelea kufanya kazi hapo Wasafi. Lakini kweli ni kwamba mwanangu sio limbukeni wa wanaume, ana uwezo wa kuondoka hapo Wasafi na akaishi bila Diamond, lakini kinachomfanya endelee kuwa hapo Wasafi ni kutokana na yeye mwenye Diamond kuendelea kumforce mwanangu endelee kuwa hapo Wasafi. Lakini kweli ni kwamba mwanangu hana ulimbukeni na umaarufu, lakini pia hana ulimbukeni na wanaume, ana uwezo kuondoka hapo Wasafi na akaishi maisha yake yeye binafsi bila kumtegemea bwana mkubwa Diamond. Lakini wale ambao wamekuwa wakimshinikiza Diamond aweze kuachana na mwanadada Zuchu, kweli ni kwamba mapenzi bwana hayafosiwi, kwa maana kwamba itapofikia wakati kama Diamond kweli atakuwa amemchoka Zuchu, basi ataachana naye, lakini sio kwa kusukumwa na watu sio sababu ya kumfanya Diamond aweze kuachana na mwanangu. Kweli ni kwamba mwanangu ataendelea kuwa hapo Wasafi mpaka pale ambapo Diamond atakapotoa tamko ya kwamba hamtaki, ndipo ambapo Zuchu ataondoka hapo Wasafi. Lakini wale ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya mwanangu kwenye mitandao ya jamii, ukweli ni kwamba watazungumza, watachoka, lakini Zuchu na Diamond mambo ni bam bam. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mama yake na Zuchu bibi Jo Malkopa nguli ya mziki mindoko Taarabu kufisiwa Zanzibar, kuonekana kwamba kama vile ametahadharisha wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya mtoto wake mtoto wa jamii juu hiki ambacho kinaonekana kwamba kama vile amekuwa akijikomba komba sana kwa bwana kubwa Diamond, na mashabiki pamoja na mama yake Diamond wakimtaka bwana kubwa Diamond amrejee mwanadada Alia katika sasa la mahusiano na achana na mwanadada Zuchu. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya jamii baada ya hizi vuta nikuvuta. Lakini baadhi ya mashabiki wamekuwa kama vile waamini hivyo kiasi kwamba uende kwa labda Diamond amekuwa akitengeneza hizi trending ndio aweze kujipatia maarufu, lakini wengine kama vile wanaamini hivyo. Lakini tunakuomba sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Global Media kwamba udrop ya comment hapo chini nini ambacho unakiamini kwenye akili yako. Nadhani kwamba huu ugomvi ambao unaendelea hivi sasa kwa mitandao ya jamii kuhusu mwanadada Zuchu na mwanadada Alia kugombania bwana kubwa Diamond, nadhani kwamba ni ya kweli haya au ni trending tu ambazo Diamond amekuwa akizitumia ili kujipatia maarufu. Hem, drop ya comment hapo chini tuone kwamba hiki ambacho kinaendelea kama kina ukweli au wameamua tu kutengeneza hizi kiki ili kujipatia maarufu. Drop ya comment hapo chini ndio next video. I hope mmejumbe tufikia. This is the voice of our registered Andrew, the most expensive reporter from Global Media. Back nasi for more update.